taarifa yetu kuu, hofu ya mapigano mapya imeenea katika kijiji cha Wasorongai huko Baragoi baada ya uvamizi hapo jana ambapo watu wanne walipoteza maisha yao. Yadaiwa jamaa waliovamiwa kutoka Turkana wanapanga kuwashambulia tena leo baada ya jaribio lingine la mashambulizi kutibuka mchana wa leo. Ndio yaendeleza shughuli za kuwafikisha hospitalini majeruhi hapo jana baada ya uvamizi katika kijiji cha Wasorongai huko Baragoi kusababisha vifo vya watu wanne. Tulipata na kibao cha shida baada ya wenzetu Turkana walienda Wasorongai na kaunda ganga watu 100. Washambulia watu, wameua watu 3 na wengine wapo na madhara. Na sasa tumechoka sana. Huku maafisa wa polisi wakionekana kushika doria eneo hilo kuimarisha usalama kwa wanakijiji wa Wasorongai na Baragoi yote, ni wasiwasi uliosalia kuwa wakati wote huenda majirani zao kutoka jamii ya Waturkana walioshambulia hapo jana wakarudi. Tumejaribu kuongelesha serikali, tumejaribu kulia kwa serikali, tumekuwa watulifu na sasa tumekuwa na uchungu, tumetocheka na hivi ya hiyo ndugu zetu. Kwani kulingana maafisa wa msalaba mwekundu eneo hilo, tayari kisa kingine cha uvamizi kimetekelezwa tena hii leo mwendo wa saa 7 mchana, huko wavamizi wakiiba mifugo katika kijiji jirani. Japo maafisa wa usalama waliweza kuwanusuru mifugo, hali ya taharuki imetanda kufuatia kisa cha jana, huku viongozi wa eneo hili wakiwataka wanakijiji ambao ni wa jamii wa Samburu kutulia na kukatiza nia ya kulipiza kisasi. Ni kauli iliyoshikiliwa na shirika la msalaba mwekundu. Kulingana na shirika hilo, watu 15 wamepoteza maisha yao kufuatia uvamizi wa mara kwa mara ambao umetajwa kama visa vya wizi wa mifugo na kufuatia kupatikana kiurahisi kwa silaha hatari. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.